Hello viewers, today we are joined by an incredible woman who will be sharing her story, her life journey, and we are hoping that her story is going to be an inspiration to you and to your family. So, karibu mam, unaweza kujintroduce na uweze kuambia watazamaji kuhusu safari yako ya maisha, tangia uzaliwe hadi uliko sasa. Amen. Kwa majina ni Susan Wajiko Kanja. Nimeokoka mchana wa leo. Yesu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Tangu niokoke sijajuta, kwa maana nimeona Mungu mapito nimepita. Through thin and thick, through hell, He has seen me through. Amekuja kutenda mambo makuu, kwa maana yeye anaweza. Kuzaliwa nilizaliwa katika huko Lemuru miaka mingi ambayo iliyopita. My dad was a head teacher. I am the first born kwa watoto wanane. Baba yangu akarudi akaaga in the year 1974. Mama yangu akatusomesha na shida na shida, kwa maana siku hiyo alikuwa hana kazi. Lakini Mungu alikuwa mwaminifu hata kama nilikuwa simjui. Nikasoma mpaka class 7, wakati ilikuwa KCPE. Ndio hiyo mimi nikaingia form 1 and form 2. Mama yangu hageweza kunipeleka form 3 kwa maana alikuwa hana pesa. So akafikiria niingie National Youth Service. Nikaingia National Youth Service in the year 1975. Nikafanya hiyo training. Hiyo training was tough. Na yule wote ambaye alifumilia katika hiyo training alitoka na kitu huko katika National Youth Service. Ndio hiyo mimi 1978 nikaingia secretary. Niliishi nikuwa msichana mdogo nikitamani kuwa secretary. Nikuwa tu kasichana kadogo. Ilikuwa ndoto yako. Ilikuwa ndoto yangu niwe tu secretary. Na Mungu ni mwaminifu, nikaingia hiyo secretary for 2 years. Then in the year 1980 nikapata kazi kwa Minister of Public Works. Huko Nairobi. Wakati hiyo bwana yangu alikuwa akifanya kazi huko Madhari Hospital. Alafu akarudi akawa transferred hapa Nakuru MTC. Ndio na mimi sasa nikamjoin in the year 1983. Ndio nikaingia katika huu mji wa Nakuru. Kuokoka kwangu niliokoka in the year 1988. Kwa crusade ya Reinhard Bonnke. After kuokoka ndio tena in the year 1992. Nikasikia mama ingine rafiki yangu tulikuwa tukifanya kazi na yeye. Akaniambia, Kanja, kuna mhubiri ametoka Nairobi. Anaitwa Charles Marita. Twende huko town hall. Hakika kwenda huko. Mimi nikaambia huyo mama after 2 weeks. Nikamwambia mimi ile church nilikuwa nikiendaga, mimi sitaenda tena. Mungu ako huyu Bishop Marita huyu, by that time alikuwa nini pastor, tena akawa apostle. Nikamwambia mimi naenda kwa Pastor Marita. Yeye ndio ako na neno langu. Nashukuru Mungu hata venye nilijoin CRC ministry. Kwa maana tangu nijoin hii CRC ministry, wapendwa, sijajuta. Mungu amekuwa mwaminifu. Even I thank God kwa watumishi wake. Wamekuwa baraka kwangu. Bishop Dr. Charles Marita na Reverend Dr. Elizabeth Marita. Nakumbuka in the year 1993 tena, siku moja it was on a Saturday tulikuwa Eros cinema huko. Reverend Dr. Elizabeth Marita akakuja asubuhi, akaniambia, Kanja, kuja nikupatie kazi. Akanishika mkono. Akanisimamisha kwa mlango. Akaniambia watu wakiingia hapa wakaribishe. Nikawa Asha. And I was very faithful. Juu nikuwa natamani kutumikia Mungu. Hakika nashukuru Mungu. Kwa maana nilitumika katika hiyo department for many years. Nikawa hata mkubwa wa ushering. Nikawa promoted, nikawa deaconess. Hapo tena nikawa promoted tena. Kuingia CRC ministry.
Nashukuru Mungu. Nimetoka bari lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Nirudi nyuma kidogo, in the year 2000, tukafutwa kazi huko kwa Public Works, okay. During retrenchment. Wakati ya tulifutwa kazi, hata watu wengi walikufa, kwa maana waliona maisha imefika mwisho. Lakini nakumbuka every Sunday, Bishop alikuwa akitu encourage. Anatuambia ya kwamba, wacha kusikitika umefutwa kazi, hujafutwa kwa Mungu hajakufuta katika biguni. This is a new beginning. Na kweli imekuwa mwanzo mpya. Kwa maana mimi hata nikiwa kwa ofisi nafanya kazi for almost those 20 years. Hakuna siku nilifikiria naweza kuwa na kwangu. Kweli. Lakini hii mahubiri ya Bishop. Na neno ambaye yeye hutuhubiria kila siku kila Sunday. Yaani neno la imani. Ndio imeniweka imani. Mpaka siku hizi naishi kwangu, bali kunaitwa wanyama, on our way to Lake Nakuru Road. Wakati wendi nilihama huko na kubuka in the year 2001, maisha ilikuwa gumu, lakini before nitoe kabisa kwa serikali, asubuhi moja kama tumefutwa kazi, nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia, ati kama vile alikuwa na Elijah, hivyo divyo atakuwa nasi na familia yangu, na akaniambia kama vile alirisha Elijah, atatenda tena. Wapendwa, Mungu amekuwa alikuwa mwaminifu kwa hiyo miaka, hata sasa nimemuona akitenda mambo makuu, na hakika kwa kweli pahali nimefika saa hii, naweza kusema he has been my Ebenezer. For this far we have come. Mungu amekuwa mwaminifu. Nimemuona kwa familia yangu, hata kwa bwana yangu, hata kwa watoto wetu wenye tulikuwa tumezaliwa nao. Kila mmoja Mungu amewabariki. Hata nashukuru Mungu kwa sababu mama yangu, Mungu anaweza alipanda ndege ya kwenda Amerika akiwa na 76 years old. Wow. Ndugu zangu wawili nao wanaishi huko US. Kwa hivyo naweza kukuambia uko hapa mchana wa leo, I would like to encourage you. Umefika mwisho. Mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Kweli. Jeremiah 32:27. Jeremiah akasema, God, you are the God of all flesh. Is there anything too hard for you? Nasema mchana wa leo, wewe uko hapo umefika mwisho. God can do it again. True. Hakuna kitu kinaweza kushida huu Mungu wetu. Na siri ni kuokoka, kumjua huyu Mungu na kutumika. Maybe umeokoka, uko hapo kwa church, you don't serve the Lord. Lakini kuanzia sasa, tafuta kitu katika nyumba ya Baba, venye unaweza kuserve. Serve faithfully. Kwa sababu Mungu wetu ndiye ako na reward. Mungu amekuwa mkuu, amekuwa mwaminifu. Wakati nikahama nikaenda huko wanyama, I could not afford pound fare. By then fare ilikuwa shilingi 20. But I could not afford. Nilikuwa na kujaga na mguu kutoka hapo mpaka hapa. Nabeba viatu pia mbili. Nikifika hapa kwa gate, sasa hiyo mimi ni chief usher. Naambia Mungu, Jehovah, nimekuja mguu. Nifunike na utukufu wako. Watu wasione ile shida napitia. Ukweli. Alafu tena jioni narudi na mguu. Wakati hiyo sadaka, sikufichi, nilikuwa natoa sadaka shilingi 5. Hiyo ndio nilikuwa nikitoa sadaka shilingi 5. Lakini siku hizi sitoe shilingi 5. Mungu amekuwa mwaminifu. Siku hizi naweza kupanda gari. Nimeona huyu Mungu. Kuna Mungu wa mbinguni ambaye anaweza yasiyowezekana. Ukweli. Watoto wetu wote Mungu amewabariki. Jehova amekuwa mwaminifu. Na wenye walitujua in those years. Hata nikienda kwa mama yangu huko Limuru. Watu wanashangaa wanasema kweli huyu kuna Mungu ambaye anaweza. Ukweli. Hata mama yangu akienda US. Wenye walikuwa anamcheka wakati ule baba yangu aliaga. Walikuwa wakisema hawakuona kana kwamba atatokea kitu. Pamoja na hawa my brothers and my sisters
But God has been so faithful. For sure, yeah. God can do it again. Mm. Yeye ni Mungu anaweza ambaye yasiyowezekana. Katika Jeremiah 42 verse 8 anasema ya kwamba, I'll never share my glory with any man. Mm-hmm. Kwa hivyo Mungu ni Mungu hatagawanya utukufu wake na mtu yoyote. Hata ni juzi nikuwa tu hapo kwangu, nikuwa na shukuru Mungu kwa sababu ya Bishop na Refred. Naambia Mungu ni asante kwa sababu uliwaleta Nakuru kwa sababu yangu. Mimi nasemanga ni kwa sababu yangu. Ukweli. Hata mara nyingi naambiaga Bishop, kama sio hii mahubiri yako, mimi Mrs. Kanja ningekuwa nishakufa, nimezikwa, nimesahaulika. Kwa mapito ambayo nimepitia. Ulipitia challenges mingi sana. Challenges nyingi, yeah. Nyingi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Hata kuna wakati kwangu shilingi 10 ilikuwa sapa. Huwezi ukaamini. Zama hizo tulikuwa tukinunua mafuta ya kupika ya shilingi 2, unga kuota ya shilingi 2, makaa ya shilingi 2. Shilingi 10 ilikuwa inatosha sapa. Ilikuwa inatosha sapa. In the year 2000. Nilikuwa nikionaga watu wakikunywa yogurt, nasema hiyo ni ya matajiri. Lakini siku hizi nikitaka yogurt kila sadi nakunywa, kila siku nakunywa. Ukweli. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutoa watumishi wake Nairobi, Bishop Dr. Charles Marita, na Reverend Elizabeth Marita. Nimekuwa ni baraka kwa. I have no words. Yeah. Sijui niseme, sijui ningekuwa wapi. Sijui ningekuwa wapi. So inaonekana kuwa vile ulijoin ministry ya Christian Revival Church iliweza kukufungulia njia nyingi sana. Imenifungulia njia. Sijui niseme nini. Na pia ilikuwa kama mimi pahali pale naishi, wacha nikuwa pahali mimi naishi. Mimi ni neighbor ya machaches. Machaches zimenizingira hapo kwangu. Lakini hata kama nilikuwa nakuja mguu, nilisema hakuna siku nitaigia hiyo machache hapo karibu. Kwa sababu, right from the beginning, nikagudua na nikajua Bishop ana preach the true word. Neno halisi, ambaye haongezagi maji, hata wakiwa na Refred. Unatoka nyumbani, ukuwa huna tumaini, service haijafika katikati, unaanza kujisemea moyoni mwako, yes God, I can do it. Hata kana kwamba leo nalala njaa, kesho nitashiba. Hata kana kwamba leo natembea na mguu, kesho nitatembea na gari. Ukweli. Wametutoa bari. Hiyo mafunzo sio mchezo. Sio mchezo. Nashukuru Mungu venye aliwatoa Nairobi akawaambia wakuja Nakuru. Kwa maana Mungu ni Mungu ambaye anaweza. Ni Mungu ambaye mwaminifu. Ni Mungu ambaye hajabadilika, nasema yeye ndiye jana, leo na hata milele. Na hiyo kuamini Mungu na kuweza kuweka shida yako yote na Mungu. Na kuamini Mungu. Ndio. Na especially kutumikia Mungu, it's a secret. Watu wengi hawajui. Ni kweli. Kutumikia Mungu usione kama ni bishop au refu unatumikia, ni Mungu wa Israeli. Ni kweli. Na Biblia inasema ya kwamba katika Exodus 23:25, if I am not wrong, ati munapo nitumikia, nitabariki vyakula vyenu na maji yenu. Na magonjwa ya Egypt haitakaribia hema zenu. Siri ni nini? Ni kutumika. Kutumika. Kwa hivyo mpendwa, wewe uko hapo nyumbani, umeokoka, lakini ile church unaenda, hujaanza kutumikia Mungu. Anza, start to serve the Lord. I have a testimony of what God can do when you serve Him faithfully, wholeheartedly, with all your heart, with all your strength. Chochote kile uko nacho, hata pesa zako, kila kitu, tumikia Mungu na utaona matunda. Kweli. Daudi akasema katika Psalms 30:5, for cry may last for a night, but joy comes in the morning. Yeah. Uko hapo, your morning is coming. My friend, it's a dawning of a new day. Jehovah anakuja tena kujitukuza tena. Ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa niaba yako.
Hutachekwa milele, wacha wacheke. Hata Job akasema katika Job, I think it's Job chapter 8 verse 20. Maadui zetu watacheka, lakini hiyo kucheka kwako, kwao, hawatamaliza. Ni kweli. Watacheka lakini hawatamaliza. Mm-hmm. Kwa sababu Mungu anakuja. Mungu anakuja. Hachelewi, hatebei, in the fullness, hachelewi, hakawi, in the fullness of time. Mm-hmm. Anakuja kujitukuza tena. Ni kweli. Ili watu wajue there is a God in heaven. Ni kweli. Na hata venye umesema, his timing iko perfect. Yes. Unapoteza kazi yako in the year 2000. Yes. Timing ya Mungu ilikuwa perfect pia. Ilikuwa hata perfect. Na ukiangalia chini umeweza kupata tangu upoteze kazi yako, kupata nyumba yako, kutumikia Mungu, inaonyesha kuwa venye umesema indeed his timing iko perfect. I tell you God is faithful. It's true. And he can do it again. Yes. Yes. He is not a man to lie. Mm-hmm. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba ahadi zake ni ndio na amina ndani ya Kristo Yesu. Tena Romans 1:17 says, for the just shall live by faith. Mm-hmm. Ni nyakati hizi tuko. Ni kweli. The just shall live by faith. That is one of wale wote tu ambaye wako na imani. Yeah. All they shall live by faith. Mm. Kwa maana mambo ni magumu hatukatai, but still Jehovah Lord God Almighty is still on the throne. It's true. So that he may show himself great and mighty on our behalf. On our behalf. Oh, he can do it again. He can do it again. He can. Wow, that is very powerful. Mm-hmm. Na ni vizuri kuwa unaweza kurecognize kuwa ni Mungu. Ni Mungu. Ambaye anafanya hiyo yote. Ni Mungu. Ni kweli. Ni Mungu kupitia watumishi wake. Ni kweli. Ni kweli. Kupitia Bishop, Doctor Charles Marita, na Reverend Dr. Elizabeth Marita, na mafunzo yao, na mafunzo, neno ambaye tunahubiriwa every Sunday. Ai, wapendwa, sijui niseme nini. Ni kweli, na hiyo venye umesema, umemwonyesha safari ya maisha yako, najua imeweza kumsaidia mtu akiwa nyumbani. Na mtu ambaye anapitia mashida fulani, anasikia ni kama hawezi tena, lakini venye umesema, timing ya Mungu iko perfect. Hata kama kitu imeisha, kuna kitu mpya ambayo inakuja. Amen. Ndio, so maybe tukimalizia, unaweza kusema something to the viewers, your last word of encouragement. Amen. Alafu tunaweza kumaliza show. Wapendwa, I would like to encourage you this day. Job akasema ya kwamba there is a lifting up. Hata kana kwamba uko chini, oh, kuna kuinuliwa. Mungu anaweza tena. Yeye jana, leo na hata milele. Hajashindwi na hashindwi. Tunapofika mwisho, hiyo ndio mwanzo wa Mungu. Jeremia 29:11 ni scripture ambayo napenda. For I know the thoughts I have for you. Kila wakati Jehovah anatuanzia mambo mazuri. Ate mwisho wetu ni mwema kuliko mwanzo. He is not a man to lie. Romans 3:4 says, wacha watu wote wawe waongo, lakini Mungu abaki akiwa wa ukweli. Numbers 23:19 says, for God is not a man, nor a son of a man that he may lie. Ambaye ameahidi atatenda. Kwa hivyo mchana wa leo, be encouraged. God is still on the throne and he can do it again. Anaweza. So, anaweza. Asante sana mam, na tumeshukuru sana kwa kuweza kuja hapa Tumaini Television. Amen. Na kuweza kushare your story, your real life story. Amen. Na venye umeweza kubarikiwa. So thank you so much for staying with us. We hope that her story has been a blessing to you and to your family. And like she said, the end is always a beginning of a new chapter. Mm. And until next time, thank you.